wale wenzetu wapigania uhuru kuondoka hapo Morogoro, waliacha majengo ya Simon Palangu na pamoja na Dakawa kule. Kwa hiyo Dakawa ikawa sekondari. Okay. Lakini Olevo nimesoma shule inaitwa Kidugara Seminary. Mimi ni mseminari. Na primary nimesoma shule inaitwa Willowless Iringa. Okay. Lakini nasari nimesoma shule ya Katoliki ya pale Chemchem. Kwa hiyo na degree ya kwanza nilifanya chuo kikuu cha Morogoro Mzumbe. Okay. Kwa hiyo Morogoro kwenye historia yangu nimetumia maisha yangu mengi sana. Of course nimeanza kufanya kazi ya muziki wa injili professionally nikiwa Morogoro. Yapo tangu nikiwa mdogo nilikuwa kiongozi wa kwanza kwa ya watoto. Okay. Na nilianzia huko na Mungu alituokoa tukiwa wadogo pamoja na mambo mengi. Okay. Lakini tunajikuta tukiwa tuna historia za kanisani humo japo hatukujua nacho tutafuta. Okay. Lakini humo humo baadaye tukaja kuipata Mungu wa Kristo na sasa hivi mimi ni kiongozi wa wanamuziki wa injili Tanzania. Okay. Kama kiongozi wa chama cha muziki wa injili Tanzania. Okay. Yani raisi. Okay. Lakini pia kupitia uraisi wa wanamuziki wa injili Tanzania nilichaguliwa kuwa rais wa shirikisho la muziki Tanzania, yani vyama vyote ambavyo vinaunda wanamuziki wote sasa unawafahamu wewe. Okay. Ukiacha wanamuziki wa injili kuna wanamuziki wa taarab, bongo fleva, dansi, singeli. Kwa hiyo wote ikawa kuna mtu wa injili anaweza kutuongoza kuwa rais wetu. Okay. Na mwaka huu mwezi wa pili mwaka huu 2022. Yeah. Mwaka jana mwezi wa sita nilichaguliwa tena kwa kipindi cha miaka mitano ijayo kuwa rais wa shirikisho. Hongera sana Tanzania. Hongera sana. Na katibu mkuu wangu anaitwa Farid Kubanda au FDQ. Na Yusuf ndio makamu wangu wa rais. Okay. Na tunashukuru Mungu kwa neema ambayo Mungu amenipa. Tunaacha kumwimbia mpaka sasa ninamwimbia. Mimi pia ni mchungaji. Nachunga kanisa linaloitwa Arena of the Holy Spirit. Liko Sinza, mimi ndio mchungaji na mwanzilishi wa hiyo huduma. Okay. Ni baba wa mke mmoja, mke anaitwa Debora, watoto watano. Wa kwanza anaitwa Tuchilaga, wa pili anaitwa Torovwike, wa tatu anaitwa Tulibako, wa nne anaitwa Tukulamba, wa tano anaitwa Tuntofie. Kwa hiyo kina baba tutu. Lakini vile vile nafanya kazi ya uwakili. Nimekuwa wakili kama mwanasheria kwa muda mrefu, takribani miaka zaidi ya 12 nimekuwa wakili katika nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo nawakilisha watu katika mahakama za chini pamoja mpaka mahakama ya rufaa. Lakini wakili wangu na shule yangu si lolote kwenye kutumikia Mungu. Amen. Nakumbuka wakati nafanya muziki wa injili. Mm. Ndio nilikuwa mwanamuziki wa kwanza mwenye degree kufanya muziki wa injili. Wengine wote walikuwa wamesoma shule wanaogopa kabisa kuimba muziki wa injili kwa sababu kilikuwa ni kitu kama cha fedheha hivi. Mm. Kwa baadaye nashukuru Mungu, vijana wenye degree wako wengi sana. Mm. Ambao wamesoma shule nao wanajitangaza ni wanamuziki wa injili na hawaogopi tena. Okay. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tuliweza atusaidia kuweza kufungua dunia na sasa tunaendelea kufanya muziki wa injili. Na juzi nilisikia nikitoa tamko kwamba kuna mtego umewekwa kwa wanamuziki wa injili. Mm. Ambao ni mtego haujatoka duniani, umetoka kuzimu. Mm. Ambapo sasa hivi karibu kila mwanamuziki wa Bongo Flava anatafuta wanamuziki wa injili aweze kufanya nao nyimbo. Yaani wao watu Bongo Flava wanatafuta market ya kupenetrate. Mm. Yaani waweze kuingia na huko. Lakini Biblia inayosema inasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Wayahudi kwanza, alafu na Wayunani pia. Mm. Sasa wao wanashikilia mstari wanasema kila mwenye pumzi ya msifu Bwana. Ndio ndio. Lakini Biblia inasema kila mwenye dhambi na uwanja uovu. Mm. Kwa hiyo sasa unapoamua kufanya nyimbo na mtu ambaye hamtaki Yesu, lakini anataka kuimba, anakutaka wewe hamtaki Yesu wako. Mm. Na anaendelea na matendo yake. Kumbuka mimi napoimba na wewe ambaye umeokoka kwa mfano. Mm.
Mimi nitakuja na upako wangu wa Roho Mtakatifu, na utakuwa na upako wa Roho Mtakatifu. Lakini kama huyu mwingine hajaongoka, atakuwa na upako wake wa kutoka huko anapopata nguvu zake. Na zile giza na nuru vinaanza kuchanganyika, lakini itafikia hatua watu hawataona kama vile kuna, yani injili haitakuwa na hofu tena, kwa sababu wanamwona mtu anayeshinda disco, wanamwona mtu ambaye anakuja pombe, anaita na wewe, then wanaona maisha ni kawaida. Hapo ulishindwa kumhubiria yule utaniubiria mimi. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa ambao upo kwa wanamziki wa injili. Tusiangalie kwa hapa, tuangalie ndani kabisa kwamba nchi kitu kimeariki na kiwa. Kwa hiyo kama kiongozi mkuu wa wanamziki Tanzania, hasa wanamziki wa injili vile vile, niseme tu kwamba tunawakaribisha watu wengine wanafanya miziki mingine, lakini wamgeukie Yesu, waziache dhambi, watubu. Yesu ametangia kurudi. Leo Yesu akirudi, mtu atakuwa mgeni wa nani? Na dalili zote zinaonyesha, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 inasema kutakuwa kuna tetesi za vita, nchi moja itainuka kupigana na taifa lingine, lakini watu watakuwa wenye kujitenga wenyewe, watakuwa watu ambao, yaani dalili zote ambazo Kristo alizisema tunaziona ndani ya kanisa. Kwa hiyo mtu asiye kadhani kwamba tuna muda sana. Yesu ambaye alikuja kama mwanakondoo, Yesu ambaye alikuja akiwa mpole sana, Yesu ambaye alikuja akichubuliwa kwa makosa yetu, akichomewa mate kwa makosa yetu, akipigwa akiwa hajina kitu, alikuja kama mwanakondoo. Wachezaji nasema, lakini siku za mwisho Yesu atarudi kama simba. Yesu ana huruma, lakini mwishoni atarudi bila huruma, atachambua kati ya kondoo na mbwa mwitu, atachambua kati ya ngano na makuku, ataweka pembeni. Na tu niseme kwamba shoka limepisha kuwekwa shinani, na hukumu ya Bwana bado ipo. Tunaweza tusione moja kwa moja kwamba kina Anania na Safira walipokuwa wanakufa fiziko, lakini kuna vifo vingi vya kiroho, na kuna vifo vingi vinaendelea, watu wanaitwa nyumbani. Sitadhani kila mtumishi wa Mungu anayekufa anaingia mbinguni, kuna wengine hawaendi mbinguni kutokana na maonyo kama haya ambayo Mungu aliyatoa, lakini watu wakaamua kuyapotezea na kuona kama vile hayana maana. Nasimama kama bado Novemba nikisema tu kwamba waimbaji wa muziki wa injili, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tutubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Amen. Lakini vile vile watu wote wanaonisikiliza, muda wa kuendelea kutenda dhambi si sasa. Huu ni muda wa kuendelea kujitakasa. Amina. Lakini pia muziki wa injili sio biashara. Hiyo kuna watu walilaumu sana, wakasema hapo Novemba, kwa nini umetoa muziki wa injili kwenye tuzo hizi za muziki? Wengine wakaongea sana, sikuweza kuwajibu kwa jumla, lakini naweza kutumia chombo hichi kusema kwamba wadhamini wakuu wa zile tuzo za muziki Tanzania wote wawili, tuna watu wa bia zote za aina mbili, na mimi niliona kibu sana kwa wanamziki wa injili kupokea tuzo ya kutoka kwenye kilevi, hiyo namba moja. Lakini vile vile kazi yetu sisi sio kushindana kwenye mziki wa injili. Kwenye mziki wa injili unaweza ukatoa tuzo ya kumwapisha mtu kile alichokifanya kama zawadi, lakini sio kumwingiza kwenye mashindano, kwa sababu Bwana Yesu anatazama moyo wa mtu. Mtu anaweza akaimba wimbo mzuri, lakini jina lake haliandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo hatuko kwenye kuhakikisha kwamba tunashindana wenyewe kwa wenyewe, lakini Paulo anasema kila mmoja anapaswa apige mbio kuitimilia ile mede, ile taji. Amina, ubarikiwe sana kwa ufafanuzi huu ambao pia naamini Watanzania wengi pia walikuwa wanatamani kusikia kutoka kwa kiongozi mkubwa kabisa wa shirikisho la mziki wa injili Tanzania. Lakini pia mtumishi wa Mungu umesikia kwamba shirikisho la muziki Tanzania pamoja na chama cha muziki wa injili Tanzania. Okay. Asante sana pia kwa marekebisho hayo. Lakini pia mtumishi wa Mungu, tukirudi katika huduma ya kwako, na nikimaanisha pia uimbaji, tukiuzungumzia hasa kwa siku hii ya leo, kuna nyimbo yako inaitwa Utabaki Kuwa Mungu, miongoni mwa nyimbo ambayo pia imekuwa kubwa sana. Nyimbo hii ulitoa mwaka gani na ilikuwaje ukapata idea ya nyimbo hii? Kwanza tu niseme kuna kipindi nilikuwa nasoma Morogoro. Okay. Nadhani ilikuwa mwaka 2002 na 2003. Sawa. Mimi nilikuwa ni kiongozi pia pale katika fellowship yetu ya chuo kikuu inaitwa USCS. Okay. Na siku moja tukiwa tunamwabudu Mungu,
wanamziki wakiwa wanapiga nyimbo zote inaindisha pale mbele, na mimi mmoja kati ya watu wanaoindisha pale kwenye premium inawashi Mungu akaachilia nyimbo moja, tukajikuta kanisa zima tunaimba na baada ya ibada kila mtu anakuja kuniuliza ule wimbo ulioimba mzuri sana unaitwaje, nipati kumbuki kabisa maneno. Ikaja ikatokezea tena kwenye ibada nyingine, Mungu alituonea huruma. Tukiwa kwenye ibada tena tunaabudu, wapigaji wanapiga, tukajikuta kwanza wote tunaimba wimbo unaitwa amenitoa mbali. Amenitoa mbali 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 sana mbali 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 sana nakumbuka zile bangi nilizovuta, nakumbuka kule wizi wizi niliofanya, wengine marafiki zangu wamesha kufa. Amenitoa mbali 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 sana. Sasa nguvu za Mungu zikishuka, kila mtu akawa anaimba ule wimbo, na hicho kitu ambacho kilikuja kutokezea kwenye wimbo utabaki kwa Mungu. Okay. Na ndio maana kwenye album ya Ado November ile ya Amenitoa Mbali ambayo ndani yake na wimbo utabaki kwa Mungu, nyuma ya CD iliandika shukrani za dhati ziende kwa Mungu Yesu aliyeamua kupitisha nyimbo hizi kwangu kati ya nyimbo nyingi za Injili. Okay. Yesu aliamua tu kupitisha, sio kwamba nimetunga, sio kwamba nimefanya nini, kwa sababu katika kumwabudu Mungu, Mungu anakuletea wimbo. Sasa wewe kusema wimbo nimetunga, kweli, na ndio tofauti yetu sisi na wanamuziki wa dunia. Sisi hatuko kutunga, hatuna uwezo wa kutunga wimbo wa kwenda kwa Mungu, ila Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuvuvia, na akituvuvia ndipo pale ambapo tunaweza kumwabudu Mungu. Na labda tu nitoe angalizo moja ambalo kama kuna mtu anafanya muziki wa injili hapa na anatusikiliza, ndugu yangu wa kuzami, kama kuna mtu anatusikiliza, sawa baba, kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 12 Ufunuo sura ya 7 mstari wa 12 kuna maneno saba. Hayo maneno saba ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo ndio maneno ambayo malaika wanayatumia kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wimbo wowote utakaoimba kwa muziki yoyote, kama hauchezi kwenye skeli za maneno haya saba, hauwi mwimbo wa kumwabudu wala kumsifu Mungu. Okay. Ndio maana kuna nyimbo nyingi sana za kujifurahisha wenyewe. Bwana atanibariki, ataninunulia gari, atafanya moja mbili tatu, kesho nitapata hela. Huo sio wimbo wa kumwabudu Mungu. Ni wimbo unaofurahisha masikio yako mwenyewe wa kujifariji, lakini sio wimbo wa injili. Okay. Wimbo wa injili wa kumsifu na kumwabudu Mungu zote zinapaswa kuchakana na Ufunuo 7:12 ambayo inasema wakisema amina, baraka, utukufu, hekima, shukrani, heshima, uweza, nguvu zinawe Mungu wetu hata milele na milele. Naomba nikufanulie. Okay. Ya kwanza inasema baraka. Naam. Ya pili utukufu. Ya tatu hekima. Ya nne shukrani. Tano heshima. Sita uweza. Saba nguvu. Kwa nyimbo zozote zile lazima uelezee namna gani Mungu ya namna ambavyo Mungu yeye ni baraka na namna anavyombariki na Mungu, lakini pia kuelezea utukufu na Mungu, namna gani Mungu amejaa hekima, namna gani Mungu amejaa nguvu, uweza, heshima. Ukicheza humo kwenye hizo skeli saba, hiyo ndio sifa na kumwabudu Mungu kwa aina ambayo ya mbinguni ambayo Mungu anaitaka. Okay. Tujitahidi nyimbo zetu nyingi zielezee utukufu wa Mungu, hekima ya Mungu, heshima ya Mungu, uweza wa Mungu, shukrani kwa Mungu, baraka za Mungu na nguvu za Mungu. Hapo ndio maana kuna baadhi ya nyimbo zikikuingia hapa za injili ambazo zinazungumzia maneno haya, hata ukizisikiliza kesho zitakufanya umwabudu Mungu na ujazo na nguvu za Mungu. Amina. Utukufu na heshima yote ni vyako Bwana, uliacha penzi yako. Yani anaelezea Mungu utukufu na heshima, yani vile vya Mungu. Lakini sasa angalia, sisi tunaimba nyimbo za kujitetea wenyewe, tunacheka wenyewe, tunadhani ni muziki wa injili. Sawa, tutauza, tutapata mirabaha, lakini zinampa Mungu sifa gani? Zinamuinua Mungu yu kwa ni muhimu sana pia wanamuziki wa injili, kabla kuandika wimbo, piga magoti, mwambie Roho Mtakatifu, naomba nisaidie niweze kukuabudu, niweze kusifu, naomba maneno mazuri. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, utajikuta tu pale ambapo unamwomba anakuachia kile kitu,
na wanamziki wengi wa injili huwa wanakuwa wameokoka akiwa anatoa albamu ya kwanza. Albamu ya kwanza ikishafanya kazi vizuri, kiburi kinaanza kipiga simu na ndotani chowimbe Morogoro pale moja mbili tatu, anasema ingiza milioni mbili hapa, kila milioni mbili siwezi kuja. Anaitwa kwenye mkutano wa injili anasema kila kiasi fulani siwezi kuja. Niwaambie tu kwamba kwenye maisha yangu nimemwona Mungu nikimwimbia naweza nisilipe, lakini naporudi nyumbani anafungua milango ya baraka nyingi, na Roho Mtakatifu anasema ulinitumikia mahali fulani, baraka yake ni hii. Sasa tumekuwa hatumwamini Mungu, tunafanya muziki ni biashara, tunafanya muziki ni pesa, matokeo yake tunakuwa tuna hela, lakini tumekondeshwa mioyo yetu. Na mtu alitoka kwenye kuimba injili anasema pale nimefunika, yaani pale mimi ndio nimetisha. Huwezi kufunika kwenye muziki wa injili mpendwa. Anayefunika kwenye muziki wa injili ni Yesu Kristo peke yake. Hatuna Mungu mwingine. Nilifundishwa zamani sana kwamba mahali popote ukienda kuimba, ukisikia watu na kupigia makofi, anza kutubu ukiwa jukwani kwamba Mungu, haya makofi sio ya kwangu, makofi ni ya kwako. Kwa sababu nafsi na tabia, watu wanapokushangilia inainuka, nafsi ukizubaa inashuka. Ndio maana Daudi anasema ee nafsi yangu, kwa nini kuinama? Mwilini Bwana anailazimisha nafsi na mwili haviingii mbinguni, kitakachoingia mbinguni ni roho. Kwa hiyo lazima kuilazimisha nafsi, kuiambia nafsi ni Mungu tu wa kuabudiwa. Ndio maana zamani Mungu alikuwa anawaua sana wafalme wa zamani, kwa sababu ya ile kwamba uishi milele mfalme, uishi milele mtukufu mfalme. Wafalme wengine wakawa wajanja, wakaanza kuajiri watu, wanakaa nyuma yao, sio watu wanapoheshimu wafalme. Huyu kazi yake ni kumwambia mfalme, mfalme kumbuka huu mwanadamu tu, kumbuka wewe ni mwanadamu tu, maanake kumbuka iko siku utakufa, kumbuka wewe ni mavumbi, kumbuka ustahili heshima, ustahili nguvu, ustahili baraka, ustahili utukufu ni vya Mungu. Na Mungu alivyo, ukiwa unampa Mungu utukufu, heshima, uweza, mamlaka, vile vitu wanakurudishia wewe. Ndio maana Lucifer aliyekuwa anafanya kazi ya kusifu na kuabudu, vile vitu vilikuwa vinamuria yeye, akajiona yeye ndio Mungu sasa. Akasema nitaenda juu sana, nitaenda juu sana, na mimi nitafanya moja mbili tatu. Jamani, tusimchukulie shetani kama ni lofa. Shetani sio lofa. Kama shetani aliweza kushawishi moja ya tatu ya malaika wote mbinguni, theluthi ya malaika amewashawishi akaondoka nao. Wale malaika kila siku wanamwona Mungu, wanaombea shikamoo Mungu, kila siku wanamwona, wakamgeuka Mungu, wakamfuata yeye. Kuwa na uhakika shetani anaweza kukugeuza wewe mwanamziki ambaye humtegemei Mungu, na utadhani unamwingia Mungu, kumbe unamwingia shetani. Amina. Kwa hiyo wateule tuwe macho kabisa. Amina. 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 Mtumishi wa Mungu, umezungumza mambo mengi na mwenye sikio ameweza kusikia, ni mambo ya msingi kabisa. Yeah. Ni mambo ya baba kwenda kwa mtoto. Yeah. Ado amekuwa pia kitulea wanamuziki, tunamtazama pia. Na hakika nimeamini leo kwamba si bure, kwa kuna kusudi la Mungu kabisa, kumweka mtumishi wa Mungu Ado hapo alipomweka. Yeah. Ni madini mengi, ni muda tu baba. Tukipata muda siku nyingine pia katika vipindi vingine pia tuweza pia kukutafuta tuweze kufahamu mengi zaidi. Lakini pia tungependa pia kufahamu mpaka sasa mtumishi wa Mungu Ado ana album ngapi? Mpaka sasa kwanza niko studio. Okay. Kwa mwanzo nimerekodi ni zaidi ya 40. Okay. Ambazo of course nyingi sijazitoa sana, nimekuwa busy. Lakini mwaka huu kwa neema ya Mungu nitaachilia album mfululizo. Amina. Kwa watu wakae standby, na zitakuwa nyimbo za kumsifu na kumtukuza Mungu. Okay. Na tujiandae, huyu mmoja nimefanya na binti yangu wa kwanza, Facebook wangu anaitwa Tuchilaga. Okay. Unaitwa Sitakuacha. Okay. Wimbo nimeelezea magumu ambayo mwaka jana alinikuta. Mwaka jana ndani ya mwezi mmoja nilifiwa na ndugu watano mfululizo. Pole sana. Akiwepo baba, kaka yangu, bibi yangu, mjomba. Walipoondoka moja kwa moja nilidhani imeisha. Niliona ni aibu, nitakuwa mgeni wa nani? Lakini baadaye Mungu alinifariji, ndio nikaanza na wimbo kama Mungu sitakuacha. Nilipopitia magumu mengi nilidhani nimekwisha, lakini sitakuacha, sitakuacha kabisa. Na namuelezea Mungu namna gani ambavyo yeye Mungu amejia uweza, nguvu, na kama aliweza kunichomoa mimi anaweza kumchomoa mtu yeyote, na ana makusudi yake yeye kama mkulima akiamua kuvuna zao yote anayotaka. Mm.
Okay, amina, asante sana. Na mtumishi wa Mungu, ado tumebarikiwa sana. Ningependa pia kukupa nafasi uweze kuzungumza na wapenzi wa mziki wako wa ambao pia wanakufuatilia, lakini pia watu ambao pia kwa muda huu wako pembezoni mwa radio zao wanatamani pia kusikia neno la mwisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ado Novemba. Namba moja kwanza mwisho ni tawasajia namba ya simu, lakini kwa taarifa zaidi mtu anaweza kuja kwenye ukurasa wa Facebook au wa Instagram akaandika tu Ado Novemba, A-D-O-November. Kwenye Facebook ni Ado Novemba Mwasongwe, lakini kwenye Instagram ni Ado Novemba hivyo hivyo, A-D-O-November. Okay, inbox tutapeana taarifa zaidi, lakini pia wanamziki wa habari kwamba kuna fursa mbalimbali za serikali za kuwasaidia wajiunge na chama cha mziki wa Injili, lakini pia kuna bima ya afya ambayo badala ya kulipa shilingi milioni 2 kwa ajili ya matibabu kwa mwaka wanalipa shilingi 100,000 tu kwa mwaka. Na ukishalipa 100,000 unaweza kutibiwa hospitali yoyote, kama sio lazima umwe, unaweza kuwa wewe mwanamziki wa Injili umeoa au umeolewa, ukikatia bima mke wako wakati anakwenda kujifungua hutalipa chochote na itapunguza magharama mengi. Na hii bima ukienda mwenyewe kukata milioni 2, lakini ukikata kupitia chama cha mziki wa Injili Tanzania shilingi 100,000. Kwa hiyo ni rai iliyoje kwamba serikali inawajali, lakini pia kujiunga na chama cha mziki wa Injili shilingi 70,000, lakini pia tutaunganisha na wanamziki wengine na fursa nyingine mbalimbali. Namba za Ado Novemba ndio hizi ambazo tumeongea nazo kwenye simu, 0718,500 kwa wepesi kabisa, 0718,500,000 ambayo kimaandishi vizuri inakuwa ni 500,000 tigo ya 18. Mungu awabariki sana Morogoro, nawapenda sana Morogoro, na historia kubwa sana Morogoro. Amina. Naamini bado Mungu ana jambo letu ambalo litaendelea. Mungu awabariki sana. Amina. Na niwatakia asubuhi njema. Amina. Na siku njema. Amina, amina. Tumefurahi pia kuwa na wakati mzuri na wewe baba yetu. Amen. Mungu awabariki sana. Tumefurahi mno. Asanteni sana. Na kila heri, naamini siku moja tutapata nafasi. Amen. Baba, swali moja ambalo pia kidogo tu swali tatanishi. Kuna uhusiano wote kati ya Ado na Ambwene? Ambwene ni mdogo wangu, mimi ni kakake, kwa hiyo ni wao. Mwasongo ni Mwasongo. Okay. Mwasongo yote duniani atuhusie kwa wana. Sawa sawa. Amina, asante sana baba. Na kuna wengine wamejibadilisha majina, wanajiita Mwisengela, wengine wanajiita yako majina mbalimbali, lakini ndio hao hao akina Mwasongwe na pia kwa hiyo wengine wanajiita Mwamlenga, ndio hao. Okay, sawa. Maana tuliona Iringa na Mbeya kidogo tuka. Sasa kuzaliwa Iringa ni wazee wakiwa huko, unajua. Ah, lakini kabila ni Mnyakyusa. Au chabui sasa si nikuvute Mnyakyusa, maana hicho hata kabila haina tena. Tumesha kuwa kitu kimoja cha kama Watanzania wanakuta hapa Mulizani. Wewe kabila gani haiko? Tuna baba ametoka Mbeya anaweza kusema hivyo. Lakini mimi Mwisraeli Tumechosa na kijua Nihehe na kijua vizuri zaidi, Kibena na kijua, Kikinga na kijua, Kisukuma na kijua. Asante sana. Kuna miksa imekaa hapo. Asante sana baba. Ndio maana Mungu akakupa jukumu kubwa kabisa kuweza kulea waimbaji Tanzania. Amina, mbarikiwe sana. Nimefurahi sana tumepata nafasi hii. Amina. Kama dakika moja tumeongea, lakini kumbe tumeongea dakika 30. Amina. Amina, barikiwe sana baba, una siku njema. Wasalimia wote Morogoro ndugu yangu na nawapenda sana. Amen. Morogoro tumesalimika na tunakupenda sana. Mungu akubariki sana baba yetu. Tulikuwa na wakati mzuri sana na mtumishi wa Mungu Ado Novemba. Ndiyo. Ni tumeambiwa pia ni kiongozi wa mziki wa Injili wa chama cha waimbaji rais wa shirikisho la mziki Tanzania, ana kofia mbili hapa.
ana cha chama cha waimbaji wa nyimbo za injili. Ndio. Alafu na rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Ndio. Asaumu wanaingia wote au unawajua wewe au wanaingia Bongo Flava. Na anawajua vizuri na ndio maana amekuwa mkali na amekemea vikali kabisa tabia ya wanamuziki ambao pia tuwatumie jina gani? Ambao hawajaokoka. Yaani wanamuziki wa nyimbo za kidunia. Za kidunia. Ndio. Kuingia kuwashawishi waimbaji wa nyimbo za injili wafanye nao kazi kwa lengo. Amesema, amezungumza. Yaani Tego. Tego. Mtego. Haya, sasa tukirudi tarudi ndani ya gospel gospel. Ila huyu ni Ado November na kuna nyimbo moja hapa aliweza kuizungumza. Nyimbo nzuri kabisa, ngoja tukija kurudi tarudi na hiyo nyimbo. Lakini kwa sasa tumsikize kwanza Ado katika nyimbo hii utabaki kwa Mungu. Nyimbo hii. Nani ambaye haijui nyimbo hii? Tuambie kupitia namba 0673 40 26 kama ndio mara ya kwanza nyimbo hii unaisikia au ndio kwa mara ya kwanza unamsikia Ado. Uko unajua hii nyimbo lakini hujika imba nani? Ndio, unaisikia tunasana nikaimba huyo. Kwa karibu utatuambia, utashare na sisi na mazungumzo alikuwa marefu kidogo. Ndio. Bwana leo tumeingia sisi tumeingia wapi leo? Kwa sababu ilikuwa ni kuitikia tu hapa. Ilikuwa ni kuitikia tu. Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ni mwanasheria, ni mwinjilisti, ni mwimbaji, yani ana hasa vyote hasa anataka vizungumze kwa pamoja. Vyote vizungumze kwa pamoja. Mimi nakwata. Unaona? Unabaki kuitikia tu. Kuitikia tu. Ilikuwa ni kuitikia tu hapa. Lakini pia tumekuwa na wakati mzuri sana na ndugu wetu Ado November. Kwa hiyo Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu na azidi kumzidisha kumpandisha viwango vya juu. Yes. Na sisi hapa kuna madini mengi sana tumeyapata. Ndio, mimi kuna vitu ambavyo sifahamu lakini kupitia yeye mtumishi wa Mungu Novemba pia lakini mwimbaji nimefahamu vitu. Barikiwe sana baba Ado, barikiwe sana. Na nikipata muda mzuri naweza nikamtafuta ili niweze kusaidiwa. Nakwambia 500. Ya vitu. Tigo ya ngapi? Ya 18? 0718. 500. 500. Hamna pressure. Hamna pressure. Weka lili tu 500 basi weka tigo ya 18. Mambo ni mazuri kabisa. Basi tutakuja kurudi na wewe msikizaji. Kumbuka tu leo tulikuwa ndani ya mwimbaji wetu na leo tulikuwa tuna mtumishi wa Mungu Ado November. Ndiyo. Ni yule yule utabaki kuwa Mungu. Karibu sana kutana na namba 0673 40 26. Tutakuja kusoma pia ujumbe wako mfupi hapa studio lakini pia tukija tuwajiandaa kuingia katika gospel. Yeah, baba hey. Watu kwanza wajishikilie. Tulia kwanza. Hebu subiri kwanza, leo kishati vizuri. Watu wajishikilie. Gospel ni ya leo. Kwa sababu unaweza kapepea na upepo ukaenda kule. Hebu tulia kwanza. Hivi yanko sami ushe kupandaga basi. Pale kipindi ninatoa gia nataka kuondoka. Unajua nenda mbele rudi nyuma. Sasa jishikilie vizuri. Jishikilie vizuri. Usije ukaachwa. Kuna mengi yanayojitokeza. Vituko mbalimbali. Mengine ni ya kustaajabisha ulimwengu. Lakini pia mengine hufurahisha pia. Hii ni Gospel Gospel. Tena wazuri wa kutosha.